anapewa kiatu kutokana na assist ambayo aliotoa kati ya nani Mpole, George Mpole na Fiston Mayele. Mayele anaongoza kwa assist. George Mpole anafuata nyuma kwa assist zake tatu. Kwa hiyo vile ni furaha kwangu mimi. Yaani sitishiki mimi wala sibabaiki. Wala sumii wala sitemeki. Wala yani sifanyi chochote. Sababu yule ni mtoto mdogo yake minepi. Hata afanye vipi kiatu lazima kibie Jangwani na kombe tayari. Mashabiki wa timu pinzani mapacha wenu wanasema wanamshangilia George Mpole kwa kisha anachukua kiatu cha ufungaji bora. Hebu tuambie unaambia nini? Ndio kitu pekee ambacho anashangilia. Azweka katika mwandishi wa habari tunavyojiona. Wewe unafikia sasa Simba atasherekea chochote zaidi ya kumwangalia George Mpole. Kwa sababu Simba kwa upande wao hasa hivi kuja mwangalia George Mpole na Mayele ndio ambao wanachuana kwa kipindi hichi. Kwa sababu ligi tayari shaisha. Ina maana kabaki George Mpole na Fiston Mayele. Kwa hiyo kitu chafanyika kwamba lazima wamfedhee George Mpole na maana hilo ndio timu yao. Kwa sisi timu yetu ni Fiston Mayele, wale kule timu yao Simba sasa hivi ni George Mpole. Kwa ndo angalie ubingwa kati ya Mayele na Fiston na George Mpole na Fiston Mayele. Kwa sisi ubingwa wetu tutamwangalia kwa sasa hivi ni Fiston Mayele na assist yake tayari tano, na wale lazima waangalie George Mpole. Kwa lazima wajipongeze kwa hilo. Kwa hiyo tushangae ndugu mwandishi. Ni jambo la kawaida. Bwana, mechi mbili zimesalia bado hamjafungwa. Unawaambia nini Mbeya na Mtibwa Sugar ambao watakuja kucheza hapa? Bwana, kwanza mimi nisemee kwanza kipigo ambacho nitakaenda kutoa kule Mbeya ni kitakatifu. Sababu kutokana nataka niweke heshima iendelee. Kutokana kwamba kule ndo ambapo unapoenda kukabidhiwa kombe mwanahalamu funika kombe mwanahalamu apite. Kombe tunaenda kukabidhiwa kule Mbeya. Kombe tunaenda kukabidhiwa Mbeya. Kwa lazima nikaenda kule, lazima nijimabafai, nitembee kifua wazi kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Kwa ili kulinda heshima na heshima ili ifuate mkondo wake, lazima niende kule nimpige Mbeya City kama goli 2, kama goli 3, kama goli 4, kama goli 5, kama goli 6, lakini nilimlaji kwamba heshima nitengeneze na heshima lazima ifuate mkondo wake. Bwana, la kumalizia Simba nao watakuepo Mbeya na nyinyi mtakuepo Mbeya. Vipi kwenye sherehe za ubingwa mnawakaribisha? Tunanyinyi mtakuja Mbeya. Mchekeni. Lizumieni hilo. Bwana, hakimi nasemaje? Unajua unapofanya sherehe na unapofanya jambo aina lolote la kijamii au hususani hata mtaani hata kokote jamii na watu, lazima kwenye sherehe lazima mgeni naye awepo pembeni. Huwezi kumnyima haki yake. Kwa mimi namshukuru, yani unajua mimi bwana niseme TFF nashukuru sana. Yaani yule jamaa akatupeleka kwenye finali kutana Coast. Leo hii tunaenda kuchukua ubingwa mbele yake, yani tunakabidhiwa kombe na yeye mwenyewe anaangalia kufurahi. Kwa hiyo moja hapo ni baraka, namshukuru sana TFF na vile vile nashukuru sana CoFC kwa kuja kule Mbeya baada ya Dar es Salaam Africans siku ya Jumamosi, basi ya Jumapili ambapo atakapocheza pale na Tanzania Prisons atapocheza kile kipigo huko anakifurahia ubingwa wa Desa Mwanga Africans, kuchukua ubingwa munhua kabisa, ubingwa safi kabisa ambao hautofungwa na timu aina yoyote duniani na kadhalika. Hiwepo Tanzania, hiwepo timu vilabu vyote vya duniani, Yanga haiwezi kufungwa mpaka nakikisha 100% mwaka 2045 au nisemee kwamba kipindi ambao atakayeondoka Nabi, basi sidhani labda kocha mwingine atakayekuja labda tufunge mechi moja au mbili, lakini kwa profesa Nabi ambao uprofesa ambao alikuwa na yeye, mimi nasemea hakuna timu ambayo kutufunga sisi.